that Kyle William Ruto has forced me to join TikTok with you so that we can march and march and march and march fearlessly until we get him out of State House. We have to succeed. No retreat, no surrender. The pleasure decreases or increases. Guys, if you know, you know. If you know, you know. It's increasing. Hey! It's too little, too late. The Gen Zs did not ask you to fire a few tumbocrats. The Gen Zs asked you to go. Hey. To go with your entire government. Mm-hmm. Rotten, plundering, tyrannical, abducting, and murdering rich. Wait a moment. Acha tukwame hapo kwa mada. Guys, mnasikia wale watu wenye wametolewa kule Kware Mkuru kwa Jenga. You know guys, it's sad. Alafu acheni niwaambie, acha hivyo. Unaona jana kuna watu wenye walishutiwa uko Mkuru kwa Jenga, watu wenye walikuwa wanaenda kutoa hizo mili. Kuna watu wenye walishutiwa na polisi pale. Guys, watu wetu wanakufa, watu wetu wanauliwa, watu wetu wanamarizwa. Guys, I don't know. Hii Kenya, saizi mahali imefika, it's only God. Guys, acheni kwanza niwaambie. Nasikia ile maandamano itafanyika kesho. Yani nasikia hakuna mtu yeyote. Hii Kenya yote anafaa kufungua kazi. Yani watu wamesema hata heli tushinde ja na tulale ja. Wamesema hata mama boga asijaribu kufungua. Cause mwenye atafungua kazi, atakiona chamte makoni. Kesho watu inasemekana kuwa ni maandamano siku mzima kutoka asubuhi mpaka jioni. Wanasema mpaka wataenda mpaka huko State House kuandamana huko. We, nakwambia saizi kumedhoka, kumeharibika. Yani awa majenzi hawataki kusikia kitu. Wanasikia tu Ruto arudi nyumbani aende akarime. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache, guys. Where we are heading, guys, ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Yani awa majenzi hawaogopi kukufa. Yani muliona ile mili ilitolewa kule. Of which mi sijasema waliuliwa atina na serikali. Sijasema hivyo, but muliona hiyo mili ilitolewa. Hey guys, the pressure is still decreasing or increasing. Well, if you know, you know. Sikizeni miguna. We are coming for you. We are coming for you, baby. Please, William Ruto, get out of State House before we reach our house. It is a people's house. And we are going to have a cavalcade. Then we're going to transform our country. Then we're going to rejuvenate it. We're going to overhaul the rotten political structures. By the way, guys, mlisikia wale watu walikuwa abducted, wale watu walikuwa hijacked, watu wenye walikuwa kwa maandamano. Walisema kuwa walikuwa wakienda like tuseme wamekuwa abducted, wanapelekwa mahali like for 2 days or 3 days, wanakaa pale bila chakula. Alafu wanaulizwa maswali, wanapigwa wakiulizwa maswali. Kitu ya kwanza wanaulizwa, who is funding you? Hizo t-shirt zenye mnavaa they are rebelled. Nani anawafad? Nani anawapatia chakula huko kwa street? But guys, well, ukifikiria, do you think these people are funded by someone? For me, I don't think. Kitu yenye nafikiria, and what I know, it's us Kenyans, we are really, really suffering. Sisi kama wa Kenya, we are really, really suffering. Especially yani uchumi venye imepanda juu. That's why watu wako na nguvu. Yani watu waliteseka, wakateseka. And now this is the moment watu wamesema, enough is enough. Hatuwezi teseka tena. Guys, let me tell you. Sijui, watu wenye wako kwa ground wanajua. Unajua watu wengine wako majuu wanashindwa watu wanafanya nini huku Kenya. Like yani watu wanachokozana, watu wakufe. No. Let me tell you guys, people are really, really suffering out there. Kukula ni shida.
watu wengi ni wale watu wanamkanga asubuhi tu, wanapika uji, wanakunywa, na hiyo inaishia hapo. Cause maisha imeenda juu. Hiyo unga moja yani imepanda. Ha? Kukula ni shida, kukunywa ni shida. Hmm? Maisha living ni shida. Cause let me tell you guys, unaona saa hizi venye hakuna kazi. Watu, mtu anajaribu, yani watu wengine wanatengeneza sabuni, wengine ndio hao wanauza smokie, wengine ndio hao mama boga, wengine na mahindi kwa street wakizungusha, wengine wanauza watermelon. Yani watu wanajaribu juu chini. Lakini let me tell you, hao watu wakijaribu hivyo, the tax, hiyo mahindi ndio uinunue. Yani hiyo imefanywa tax, mtu wangu hata kuinunua ni shida. Mahindi moja, kununua mahindi moja ni 35. Sasa nayo huyu mtu ndio aende aichemshe, alafu aizungushe, alafu aiuze. Na mtu wa kanjo, hiyo mahindi already ashalipia tax akiinunua. Alafu tena mtu wa kanjo city council, na yeye tena ndio huyo. Haizi hata muacha auze na amani. Akimuona tu hivi ni pesa. Guys, I know lazima tulipe tax. But acheni niwaambie, hii serikali yetu inachukua tax mingi hata kuliko mwenye kitu. Hata kuliko mwenye kitu. It's sad, it's paining. Heartless. Acheni tusikie Miguna Miguna before I talk. Miguna overhaul the rotten judicial structures. We're going to overhaul the rotten electoral structures and the rotten bureaucracy. We're going to overhaul all institutions of the neocolonial government. Then we're going to have our government accountable to us, transparent and people friendly. We are going to develop our country together. We are going to make sure that we build a merit-based society where only creativity, innovation, resourcefulness, competence, and integrity makes people succeed. Yeah. Where our businesses and entrepreneurship is going to thrive. Then we're going to bring all the money that you looters have stashed abroad, the trillions of shillings. But we're not going to pay the odious debt. The IBC, we are going to reconstitute it ourselves with people-friendly, integrity-based individuals. Viva! Ruto must fall. Hey, Miguna amesema. Ati Ruto must fall. That is Miguna Miguna. He have joined TikTok because of the Gen Z and Ruto. Anasema hii vita ni mpaka kiereweke, yani mpaka Ruto aende mashinani, mpaka kieleweke. Guys, nimesikia amesema no retreat, no surrender. And the Jay-Z wanasema kama ni election nyingine wako ready. Lakini kitu ya maana ni Ruto aende, cause people are really tired. Watu wamechoka. Na ukiona watu wanatokezea hivyo, guys, mimi niko kwa ground, but pia mimi I'm tired. Si ati namchukia Ruto, you know. Si ati namchukia, although I didn't vote for him. Naona. But I didn't vote for him because I was out of the country. That's why. Maybe kama ningekuwa hapa, ningemvotia. But nampenda. He's good. His father, kuna watoto wenye wako pale wanamwangalia. Yani ni mtu mwenye hatuwezi taka aibike. But vyenye maisha imepanda, vyenye life imepanda sana, you know, we have to say Ruto must go. Cause yani tumegoja change, but there is no change. Kila siku aritu promise, aritu ahidi. Guys, and that's why inaambiangwa keep, put the promise that you yenye unaweza timiza. Lakini kama uwezi timiza, don't promise people. Now here we are. People are dying each and every day. Watu wanauliwa, maisha ndio hiyo imepanda, you know, and people are
you know, still going for maandamano. Yani, no retreat, no surrender. So, guys, let me tell you this. Kesho, nasikia tu ni maandamano, watu wanaandamana. Na wewe, be careful. Kama uko na kabiashara kako, mimi kitu yenye nitakwambia, sitakwambia usifungue, cause mimi si ati ni, you know, ni mtu wa kuharibu vitu za watu ama nini, but be careful. Ukifungua kazi yako, be careful. Usikuje kusema I wish I knew, cause wame announce, wamesema kusikue na mtu mwenye atafungua kazi. So ukienda, especially watu wenye wako kwa town kubwa, kama Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nakuru, you know, all those big town, be careful na kazi zenu. So guys, mimi nitawaachia hapo. Much love and see you in the next video. Mwah.